Kwa majina ninaitwa Edward Ngurumwa. Ninatoka upande wa Narok Mau. Na ndio mahali fita ilikuwa, ambaye fita ilikuwa sio fita ya kawaida, maana ilikuwa ni fita ya bunduki. Ilikuwa ni fita ya askari kwa mwananchi. Na tumekuwa na uchungu sana kwa sababu watu wetu wameuawa kiholela. Bunduki zinafanya watu wetu wauawe. Na mtu wa kwanza ameuawa kwa kupigwa risasi. Wakati hawa wanaenda kuokoa, wakati tunaenda kuokoa mtu wetu, ndio mtu mwingine wa pili akagongwa. Yaani maaskari wanataka kutunyang'anya huyu mtu. Watatu akagongwa na ndiye ameuawa. Huyo watatu ameuawa kwa ajili ya fita inayoendelea Mao. Sasa wanne anakuja ameuawa, amegongwa dukani tena na bunduki. Mtu wa tano anagongwa akienda nyumbani na ni kijana mdogo sana. Anagongwa akienda nyumbani na imekuwa wakati wa usiku. Sasa sisi tutapata ukweli wapi? Kama ni serikali ndio inatuua sisi. Kama ni serikali ndio inatupiga. Ilianza Jumatatu. Na chanzo cha hii fita ni ya kwamba wakale walikuja wakaiba ng'ombe 25. Walipoiba ng'ombe, kumbe walikuwa wamejipanga. Wanapoiba ng'ombe kuchukua, wanaweka kafa. Tunapoenda kufuata ng'ombe zetu, ndiposa hapo wanaanza fita. Na fita hiyo imeanza kitambo kwa sababu ni kitu walikuwa wamepanga. Hii fita itaenda sana kwa sababu wakati sisi tulikuwa tunafanya amani, tuko Olpusumoru tunafanya amani na watu wa kanisa, tunafanya amani na watu wa serikali, ndio hawa wakale wamejipanga na fita kila wakati. Na tunasema serikali yetu ya county iongee, na kama haitafanya jambo, sisi wenyewe tukua wana sisi tuko watano. Wote ni risasi. Ya. Kiswahili. Okay, sisi tulikuwa tuna tanda tukaingia kwenda mkutano ambao ilitishwa na county commissioner. Tulienda sisi tulikita barabara. Lakini wakati tulikutana na maskari, tulikutana wakikuja wakikujalisha na wakale. Walikuwa na wakale wako nyuma yao. Sasa wakati nilijaribu kuwahepa kutulikuwa wengi. Wakati nilijaribu kuruka segenge ndio alinipiga na pistol. Wakatupiga tukiwa wawili. Na pia alitaka kunipiga ikiwa bado saa ile nishapata jeraha. Alitaka pia kunipiga kifua. Lakini akarudi tena. Risasi mguu juu. Mlikuwa mnaenda? Tulikuwa tunaenda mkutano ya county commissioner, aliambiwa kutakuwa na mkutano asubuhi. Sasa tukakutana nao barabara. Sasa amenishoot tuko barabara. Sijajua mkutano kama ilifanyika kwa sababu walipo ni shoot. Sasa sikujua kuongea kama mkutano imefanyika. So mko ngapi wale?